ambaye ni mshiriki ama ni bingwa wa taifa wa mita 110 kuruka viunzi. Muda bora sekunde 10.70. Leni ya sita ni Dan Kibiasi Asamba pia wa Kenya na muda bora wa sekunde 10.49. Leni ya tano ni bingwa wa taifa na hali kadhalika bingwa wa Commonwealth Ferdinand OMANYALA muda bora sekunde 9.78. Leni ya nne ni Steven Odhiambo pia wa Kenya na muda bora sekunde 10.47 ama 47. Leni ya tatu ni Steven Otieno Oluoch wa Kenya na muda bora wa sekunde 10.54. Na leni ya pili ni Robinson Otende aliye na muda bora wa sekunde 10.46. Nusu fainali ya pili ya mita 100 wanaume. Mzuri kabisa. Anakuja kijana Ferdinand OMANYALA. Anakuja Onyango OMANYALA sekunde 10.09. Upepo hapa -14 meters per second. Anakuja mzuri kabisa. Anakuja kijana Ferdinand OMANYALA. Anakuja Onyango OMANYALA sekunde 10.09. Upepo hapa -14 meters per second. Mambo sawa. An official time. Mambo sawa. An official time of 10:09. That is the end of the semis, men semis 100 meters.